Mambo vipi, ishege blessed itila hii hapa ni Crown Digital na hapa leo niko na watangazaji expensive kutokia kipindi cha jirani. Mambo vipi? Sema watangazaji ghali, hiji wetu, majirani na majirani wenzetu, 92.1, 6-9 alasiri unanikuta pale, DC Mwijaku pembeni yuko mama la mama, Riyama Ali, afu katikati pale unamkuta Mariam Kitosi, single girl, mwanamke ambaye ameachika mara 9. Intro imekuwa ndefu. Damwani, mambo vipi? Safi. Uko poa? Ah, niko poa. Sasa ndugu zangu, mimi nimewaita hapa kwa sababu nina jambo moja nataka kujua kutoka kwenu. Kuhusiana na dada yetu Maua Sama. Niliona kwa Mwijaku then baadaye nikaona dada Mwani na wewe umebeba mzigo umeendelea nao. Nianze na Mwijaku. Ulisema Maua Sama anapigwa na mume wake. Na ukasema Maua Sama ameolewa, lakini sisi hatujui kama Maua Sama ana ndoa. Hiyo ndoa imetokea lini? Kimya kimya anachokifanya ndio maana yule mwanaume anapata nguvu ya kumkunguta. Anasema anaishi na mwanaume sio mume wangu. Mimi najua ameolewa na ameotolewa mahari. Maua Sama unamjua wewe. Mwaka gani? Ameoa mwaka wa pili huu. Acha basi. Yupo kwenye ndoa mwaka wa pili na sasa hivi anapambana, anaenda kila siku hospitalini. Wanatafuta mapacha. Yeye anataka kupiga mapacha kwa mpigo mmoja. Taarifa zake ndizo. Na sasa juzi alikuwa anapika. Akawa anapika akapigiwa simu akatoka nje kurudi chapati kaungua. Mumewe ndo akamwamba kofi. Maua Sama mwambie kama anaweza Maua Sama aingie Insta live leo. Uone hapo pale. Na asipake makeup. Kama uone upande huo hapo ukoje. Kapigwa kaumia huko. Kaumia kote. Sasa wewe hizo taarifa nani alikupa au ulikuwepo? Mimi Maua Sama alishanialika kwake, namjua mfanyakazi wake, namjua na boy wake na mlinzi wake, wote ni marafiki zangu. Kutwa kucha ananipigia simu. Mlinzi wake anambia kaka njoo umsaidie rafiki yako Maua Sama, shemeji anachomfanyia namuumiza. Yaani ameniomba nimsaidie. Na hiyo kupigwa ni mara ya kwanza ama ni kawaida yake kumpiga, lakini this time kampiga pabaya mwanamke apigu usoni. Wewe mume Maua Sama tunakufahamu na ukifanya mchezo nitakupost. Na kufahamu na ninakujua, acha kumpiga mwanamke usoni. Mpige huku kote miguuni mtandika, lakini usimpige mwanamke usoni. Sasa Maua anachokifanya ni muhali, anamtetea mumeo kwa sababu anajua mimi nilikuwa naenda ustawi. Anajua ustawi ikiingia kati utamuita mumeo. Kwa hiyo kaona hapa ni mlinde mmako. Mimi nilikuwa naenda. Na wewe kesi yako atakuendea nani? Yeyote atakayemwona. Na wewe kesi yako atakuendea nani? Mpaka ukamwendee mume wa Maua Sama au mpenzi wa Maua Sama. Wewe yako anakuendea nani? Huyu mwenyewe nimempiga marufuku mmewe. Mume alikuwa anamcheza kuinua mkono. Nimempiga marufuku. Lakini sasa hem turudi kwako Damwani. Damwani, kwenye post yako nimeona umesema kwamba mwanamke mkorofi apigwe. Kama mwanamke anaonywa, hafiki apigwe na mume wake. Wewe ushe kupigwa? Nikiuchongoa mdomo ngileta ujuba na adabishwa. Kwani si adabishwe? Kwa hiyo unakubaliana na kama anavyosema Mwijaku mume wake Maua Sama kumpiga Maua? Mimi nilimuuliza mtu wa karibu pia akaniambia kweli kapigwa lakini anaficha. Lakini kwa kuwa ni mapenzi ya watu na kwenye kipindi tumempigia simu kaniambia akiniona Tanzania vibao mtoto atakunipeleka polisi huyo. Maana mimi Maua Sama na mzawima huko na troti jangwani. Kweli anaweza kuntiamia vibao? Tena ukifanya wapi? Tena na mzaa huku ninavuta sigara nimepiga nini Maua anatoka. Kweli mimi atantia vibao? Na nimesema hivyo na ni kweli sisi wanawake baadhi yetu wengi wajiuba wajeuri. Midomo. Tunawajibu vibaya waume zetu. Mimi siungi mkono unyanyasaji wa wanawake, ukatili kufanywa wanawake, lakini pia siungi mkono mdomo ujeuri na ujibu kwa sababu mtu hawezi kupiga hivi ya chizi. Kabisa. Mtu anakupiga kwa sababu na kwa nini wewe usababishe upigwe? Lakini tukishakupigwa nasaka nipiga yule katili, yule mnyanyasaji, lakini kile kilichokufanya upigiwe ukisemi. Umenielewa uzuri? Kwa hiyo mimi nikaa namuelewesha tu mdogo wangu. Lakini naona kapani, lakini mimi anavyotaka nataka. Mimi sina neno, sina baya. Tukutana kama mbwai wembwe kama kama anaweza mimi jeshi la mtu mmoja. Mimi nataka aje na wenzake kama 10 kama yeye. Mimi niko vizuri. Kwa hiyo umetangaza vita na Maua Sama? Sijatangaza. Nasema akiniona atanitia vibao. Kwa hiyo mimi namwambia waje 10 kama yeye. Mimi mwenyewe nawasubiri. Maua Sama kama sasa Mwijaku, wewe haya yote ndio umeanzisha, lakini hapa tunampambania Maua Sama awe na adabu na mumewe. Ukisema nampikia mume wangu, kaa tulia mpike mumewe. Leo birthday yake, umeona akajipost, mwambie aende Insta live. Anaogopa, uso umevimba, jino limevimba. Mwijaku, mwa kumpiga mke wako? Nishampiga mara nyingi. Ukileta ujuaje? Yaani kuna ule, yani sisi upigaji tunazungumzia hapa si wa ukatili. Sio ukatili. Yaani upigaji, yaani kuna ile kwamba
kama unazinduliwa hivi. Mm-hmm. Wewe mimi mumeo. Eh, mimi mumeo. Sio? Ehe, mimi sio eh. Kama mauwa sana kupigwa vifuti vichwa. Ah, hiyo sina hakika. Ah, hiyo mimi yote. Lakini kuna ile ku wewe nyama wewe. Wewe. Sasa Mawasama amepigwa kofi au amepigwa mangumi? Siku za nyuma alipigwa vifuti, sio ngumi. Jana juzi ni kofi kapigwa na mkinywa. Na wewe kama mtu wake wa karibu ulichukua hatua gani baada ya kuona Mawasama anapigwa na unaendelea kusema? Na kwenda Ustabei. Okay. Hapa saizi nitoka na kwenda Ustabei kufungulia kesi mumeo wa Mawasama. Mhm. Hataki astaki. Muulize anafungua kesi kapigwa yeye. Mpaka ukafungua kesi umepigwa wewe. Raia mwema nakwenda kumfungulia kesi. Nimeamua kujitoa na hakikisha wale wanawake ambao wajeuri na Maua lazima aonywe. Leo basi jakata mume wake akakataa kumtoa. Kamfungia ndani yuko mbweni. Sawa. Tumalizie la mwisho. Nyinyi kama watangazaji mna kipi cha kuambia wanawake ambao pengine wanapitia unyanyasaji wa kijinsia kwenye ndoa zao, wanapigwa na vitu kama hivyo? Kwanza nianze na wanaume. Kumpiga mwanamke ni ushamba. Mm-hmm. Kumpiga mwanamke ni ushamba. Yani of course. Lakini kuna kule kumshutua, unachukua upinde wake wa kanga unaupiga kifundo mbele kule. Mm-hmm. Alafu unamwona wewe unamtandika hivi. Yaani yule mtandiko utasikia ah! Huyo kaingia chumbani basi mnasamea ndoko moja kwa moja. Ule ndio mpigo unaofaa, unaofaa kwa mwanamke. Sio unampiga kama shiria alivyokuwa anapigwa na uchebe. Mm-hmm. Vifuti, ngumi, nini mpaka uso umekuwa kama bondia. Mm-hmm. Kule sio kule ni kunyanyasa. Mwanamke anapigwa na upande wa kanga. Mm-hmm. Unapigwa kuna muimbia. Mm-hmm. Ya la la mkunyeta taritatita. Ta yana baba fulani utaniumiza. Kwa mimi niwaambia wanaume tusipige wanawake. Mm-hmm. Mpige na kanga, mfundishe mwanamke kwa kanga au mnunie. Na damoni wewe unasema Tila mambe Mwijako Mombasa asifanye hivyo. Mambo haya afanye hapa hapa Tanzania. Eh, Mombasa mambo haya asifanye, mwambie Mwijako. Mimi dadake bwana msihi. Namsihi. Wala polisi cheze kule. Utapoteza. Damoni wewe cha mwisho unawaambiaje wanawake ambao wanapitia unyanyasaji wa kijinsia kwa kupigwa na ume zao? Mimi napenda kuambia wanawake wenzangu, tupunguze ukali wa maneno. Ehe, wakati tunakorofishana na wenzetu tuchague vya kusema. Na ukimwona mwanzo amesha panic, yaani unajua kabisa huyu sasa shetani hayuko mbali na yeye. Anaweza hapa chochote ataka nitia bawa, kanitia teke. Jaribu kushuka. Kushuka si ujinga. Iwe kwa mpenzi wako, kwa rafiki yako, sio ujinga, kwa mume au mke, sio ujinga. Kwa sisi wanawake, kwa sababu wakati mwingine unaweza kumjibu jibu mwanzio alafu ujui uko kwenye wakati gani, hali gani. Na yeye na shetani hakai kwenye chuki. Siku zote shetani kiti chake ufalme wake ameuelekeza kwenye upendo. Mm-hmm. Na hasa kwenye mapenzi, kwenye ndoa, iwe ya urafiki, iwe ya mke na mume, shetani hachezi mbali. Mm-hmm. Na akisha kuwatenganisha huko kwenye ufalme, huko wa ibilisi, akienda kule anapewa heko na hongera na makofi anapigiwa. Kwa sababu nini? Shetani hapendi amani, shetani hapendi kuona watu wanapendana. Yeye muda wote anataka watu waingie vitani tu, muda wote au tuingie kwenye porukushani. Kwa hiyo wanawake wenzangu, tujitahidi. Sio kwa cheo, sio kwa usanii, sio kwa lolote lilokuwa nalo hata kama umemzidi mumeo, lakini kwa kuwa umekubali na umeamua wewe mumeo, basi hakikisha unamtii, hakikisha unamheshimu. Imeona haiwezekani, mapenzi yashafika kikomo, ni heri muachane. Atapata pengine atakayemheshimu kuliko wewe unavomdharau. Na kwa wanaume nawaomba, baba zangu, kaka zangu, wanangu wadogo zangu, mwanamke hapigwi. Sisi silaha yetu mdomo. Silaha yetu mdomo. Unaweza kumpiga mtu siku hiyo ndo siku yake imefika, ndugu yangu. Mtagawana majengo. Yeye ataenda mortuary, wewe utaenda sege dance. Na kule tena ukisha kufika kama ndo miaka 50, sijui hapo utakuwa una mingapi, ya Rabbi, maisha yako yote yataishia jela. Kwa nini huwe mwanamke kama mwenye mara kwanza, ya pili, ya tatu, miaka inakwenda badiliki? Muache, si mamako mzazi, wala hajakuzaa na maziwa hajakunyonyesha. Muache, usimpige, usimue, maana ukimpiga hata kwanza mtoto akiwa wako, ukimpiga tu serikali na wewe. Maana ukimleta duniani kwa tumboni ndio wako. Ukimleta duniani mali ya serikali. Sijui tunaelewana. Usimpige mwanamke mpaka ukampasua, jamani. Kama mna nguvu kweli, watafuteni kina Mwakinyo, kina Dule Mbabe, kina nani hawa, kina Ibra Classic, watafuteni jamani, mpigane nao. Eh? Lakini mwanamke hapigwi. Kama unapi mtu unamtia vifuti, huo ni uwaji.
Kwa hiyo ukimuua ujue wewe tena hapo haisabiki kama ulikuwa mpenzi. Unahesabika wewe ni mbigijaji, umembigija mtoto wa watu umemuua. Kwa hiyo tabia ya kupiga tuache, ni kweli tuna midomo, tena tuna midomo tukisema wakati mwingine huwa hatuchagui la kusema. Lakini ukiona mwanamke ana mdomo wa kupitiliza, muache, muache. Kwa sababu utafunga ukurasa wako wa maisha yako, wa kitabu chako ukiwa duniani. Maana mtu anafunga ukurasa akifa. Lakini jela pia ujue ile kaburi la dunia. Sasa kama unataka maisha, muache huyo, atapata mwingine. Unamngangania wako, wa kwako, umemzaa wewe, umemumba wewe. Alipoumbwa hukuwepo, na wale alipozaliwa hukuwepo, na hata hospitali mamake alipoingia leba wewe hukuwepo. Kwa hiyo jamani, msipige wanawake kama mna uanyoka. Mpige kwa mahaba kidogo nini. Tena mbona kuna adhabu nyingi ya kutupa? Mwanamke anataka kwenda shughulini, atataka kutoka na rafiki zake, mzuie. Usimpige, mwambie ruhusa sikupi. Ulinikosea. Sasa kosa hili na mimi nafidia. Huku huendi, siku ya pili atajirekebisha tena. Huyu bwana nikimkosea. Na ili jambo la tila hili mimi nitalikosa, nitakuwa siendi. Na mimi kule nataka karushe roho, kaonekane mie mtu katika watu. Haya, nikijimwa ruhusa nitaonekana? Sionekani. Jamani, tabia mbaya zipendezi katika jamii. Wengine mnakuwa mna watoto. Haya, kushamua mwenzio, inabidi na wewe ujiue, kwa sababu tayari pale unakuwa shataruki. Watoto unamwachia nani? Mko wale ambao wana watoto. Unataka watoto maongezeko tena watoto, jamani, wasojiweza? Sio vizuri. Mtoto akikua anakuchukia wewe, akipata historia ya mama labda alikuwa akikufanyia mambo mabaya mpaka umefanya mwe, anawachukia. Baada waombe dua mmekufa, wanawalani huko mlipo, wanawaapiza. Jamani, unapotaka kufanya kitendo cha kikatili, fikiria wazee wako na wazee wa mwenzio, watu wako karibu na watu wa mwenzio wa karibu, kwa sababu ukitaka kujiua mwenyewe, maana kuna kuua na kuna kujiua. Jamani, msiwe wa binafsi. Haya ni maisha tu, hapa tumekuja kutembea. Kwa nini ukatishe uhai wa mtu? Kwa nini ujikatishe uhai wako? Kwa nini umharibie mtu maisha? Haya ni maisha tunaishi. Mimi nilipo hapa umri wangu niulize, nimepita kwingi. Lakini Mungu akanipa riziki yangu. Nimeolewa, sijawahi kumchukia mtu, sijawahi kumpiga mtu, sijawahi kugombana na mtu. Sijui umenielewa, lakini mawasama ninaye. Hawezi kuniambia atanitia mibao. Ninaye. Asante sana kwa muda wako. Asante udugu. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.